Kitabu cha Yeremia sura ya 18 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikitengeneza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea nyinyi vile vile kama mfinyanzi huyu anavyotenda? Asema Bwana, angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Maandiko haya matakatifu katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 kutoka aya ya kwanza hadi aya ya 6, ikiwa yamebeba maana ama ikiwa namzungumzia mfinyanzi ambaye anayefinyanga ametengeneza vyombo. Mfinyanzi anayeonekana hapa anaonyesha kwamba anao uhuru wa kufanya kile anachokitaka, kwa sababu yeye ndio anachotengeneza kile anachokipenda. Na inapotokea chombo kimeharibika, mfinyanzi huweza kubadilisha kile chombo na kutengeneza kingine, ama kutengeneza yale material ama vile vinavyo huo udongo anaotumia kwa ajili ya kufinyanga akatengenezea chombo kingine. Maandiko haya yanahusianishwa na ama yanaonyesha hali ya kimungu, Mungu akiwa amebeba kama akawa katika nafasi ya mfinyanzi ambaye ndiye muumbaji. Na sisi wanadamu tukiwa katika nafasi ya udongo. Ndio maana Mungu anauliza swali, je, siwezi mimi kuwatendea nyinyi vile kama mfinyanzi huyu anavyotenda? Asema Bwana, angalieni udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu. Sisi kama wanadamu tuko katika mkono wa Mungu kama udongo, na Mungu kwetu sisi ni kama mfinyanzi. Katika maisha yetu Mungu huweza akabadilisha chochote au akabadilisha maisha yetu kwa namna anavyotaka yeye, ama mkono wake unavyotaka kufinyanga. Huenda katika maisha tukawa tumeazimia mambo fulani, lakini Mungu hakuhitaji mambo haya. Akatubadilisha kuwa katika chombo kingine, akatutengeneza kwa mfumo mwingine pia. Maisha yako unaweza pia kuona, labda nilifikiria niwe hivi, lakini ukaona baadaye Mungu anabadilisha maisha yako kwenda sehemu nyingine. Kwa mfinyanzi ndo anaobeba uhuru wa kufanya chombo anachokitaka, na sio udongo unampangia mfinyanzi. Mimi na wewe tunajifunza leo hii kwamba Mungu anayo nafasi kubwa katika maisha yetu, na tunaposhindwa kutenda wajibu wa Mungu, Mungu anaweza kufanya anavyotaka yeye. Ndio maana akasema, je, mimi siwezi kuwatendea kama huyu mfinyanzi ambaye kile chombo cha kwanza kiliharibika akakitenda akakifanya chombo kingine kama anavyopenda yeye au alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Na kinapoharibika chombo mkononi mwake, ama unapokuwa ule, tuseme Mungu amekuumba kwa kusudi, unaposhindwa kutimiza kusudi, tunafananisha na chombo ambacho kimeharibika. Anaweza ukaondoa Mungu au ukaharibika, akaja mtu kubeba lile kusudi ambalo wewe ulishindwa kulitimiza katika maisha yako, ama ule wajibu Mungu aliyokufanyia. Kwa hiyo katika maisha tukumbuke kwamba Mungu ndiye mfinyanzi na ametuumba kwa ajili ya kutenda. Kuna kitu ameweka ndani ya mioyo yetu, ama kuna kitu ambacho ameweka katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi ni chombo tu, mfinyanzi ni Mungu anayetutengeneza. Kwa hiyo tunaweza tukabeba vitu vingi. Kwa hiyo chombo, kazi ya chombo ni kubeba vitu. Unaweza leo ukapika chakula, ikaweka labda ni wali, ni ugali, ni maji au kitu chochote. Kwa hiyo ina maana kila mmoja ana kitu ambacho anachokibeba. Wewe mwingine anaweza akawa ameumbwa kwa ajili ya kubeba sukari kama chombo cha sukari kilivyo, mwingine ni kwa ajili ya chumvi, mwingine ni kwa ajili ya magadi, mwingine ni kwa ajili ya maybe ni ugali au ni wali. Kwa hiyo kila mmoja ana kusudi, ama kila mmoja ana kusudi ambalo Mungu amemuumba kwa ajili ya kufanya duniani. Kwa hiyo unaposhindwa kutimiza lile kusudi, Mungu anasema, je, siwezi mimi kuwatendea nyinyi kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana, angalieni,
Nyinyi ni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi. Sisi ni kama udongo ulioko katika mkono wa mfinyanzi. Ndivyo ilivyo katika mkono wangu, nyumba ya Israeli, au wewe mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba, neno la Mungu linatukumbusha kwamba sisi ni udongo. Mwanadamu ni udongo. Kwa hiyo matumizi ya udongo yanatengeneza chombo. Kile chombo kinapokuwa kinashindikana kutumika ama kimeshindwa kutumika sehemu, kinavunjwa ama kinaharibika. Kwa hiyo kama umeumbwa ni chombo cha kubeba chumvi au cha kubeba sukari, tumika kwa namna hiyo. Na usiishi maisha ambayo hukusudiwa na Mungu, au usiishi maisha ukasema maisha haya kuwa moja, mbili, tatu. Kwa hiyo Mungu anapoumba kila chombo kinakuwa na nafasi yake. Ama kila kitu kina nafasi yake katika maisha. Ama kila mtu ana umuhimu wake katika maisha. Kwa hiyo sisi ni chombo cha Mungu. Sisi, Mungu kwetu ni mfinyanzi. Kwa hiyo kusudi la Mungu katika maisha yako, hata kama unaona umechelewa ama umewahi, ni majira tu, ni wakati. Wakati wa Mungu hauchelewi wala hawai. Abrahamu alihisi kwamba amechelewa, lakini Mungu akamwambia, mimi kusudi langu nitalitimiza. Chombo kinapokuwa kimeharibika, Mungu anakigeuza chombo, kinakuwa chombo kingine. Au maisha yako unapoona kwamba yameharibika, Mungu anabadilisha yale maisha, anarudi katika upya. Kama hichi chombo kinachozungumzia katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 4, na chombo kile alichokifanya akakifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi. Na chombo kile alichokuwa amekifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikitengeneza tena. Kwa Mungu anayo nafasi ya kutengeneza tena, ama unayo nafasi tena ya kurudi katika maisha yako. Uliona katika, ulifikiria kwamba umekata tamaa, ama umeona kuna vitu vimekatiza katika maisha, au umeona uwezi, Mungu anasema atakufanya tena. Atakubadilisha kuwa chombo kipya. Machungu yako atabadilisha kuwa furaha. Umaskini wako atabadilisha kuwa utajiri. Kile unachokiwaza ama yale mawazo unayowaza, mawazo mabaya, Mungu anayabadilisha kuwa mawazo mema. Fikiri vema, weka, simamia neno la Mungu alilosema kwamba nitakifanya chombo hichi kuwa kipya, japokuwa kilikuwa kimeharibika mikononi mwangu. Unapoharibika katika mkono wa Bwana, sio umeharibika. Mungu, amna mtu aliyekaa katika mkono aliyepoteza, ama aliyepoteza akiwa katika kusudi la Mungu, aliyesimama na Mungu. Kwa hiyo Mungu unapokaa katika kusudi lake, haupotezi. Hata kama unaweza kuona umepoteza, haupotezi. Abrahamu alikaa katika kusudi la Mungu miaka karibia 100. Anakuja kupata mtoto akiwa na miaka almost 90. Kwa nini Abrahamu, pamoja na kumtolea Mungu sadaka na kumtii Mungu, hakukata tamaa, lakini alisimama katika kusudi ama katika neema ya Mungu? Na Mungu alimfanya Abrahamu kile chombo kilichoharibika. Abrahamu alikata tamaa, akaona kwamba hawezi kuwa na mtoto. Sara akamshauri vingine, lakini Mungu alisema kwamba nitageuza chombo hichi, ama nitakifanya chombo hichi kilichoharibika kuwa chombo kipya. Kwa mimi na wewe, Mungu anatualika katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 6, anatukumbusha kwamba yeye ni mfinyanzi. Anaweza akabadilisha maisha yako unayoona ni machungu yakawa ni ya furaha, akabadilisha hali yako unayoona ni hali ambayo haieleweki ikawa hali inayoeleweka. Kwa hiyo Mungu ni mfinyanzi. Simama katika mstari wa Yeremia, ama Yeremia sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6, usimame na Mungu, mwambie Bwana. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 4 unasema, chombo kilichoharibika kitafanyikwa kuwa upya, utakitengeneza tena. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Na Mungu anasema, je, siwezi mimi kuwatendea nyinyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Nasema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo mlivyo, au ndivyo tulivyo sisi katika mikono ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.